Wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine karibu kwenye uga wa Muthuani. Leo hii tunaenda kujionea mechi ya kirafiki kati ya Wathia FC na Muthuani Juniors FC. Sio mara ya kwanza vijana hawa kukutana kwenye uga huu, ijapo matokeo huwa ni kangaje na uenda ya kaja. Naona hapa vijana hawa wameanza kunyosha misuli ili maadamu waweze wakacharaza vijana wenzi katika mechi hii ya leo. Andamana nami ili tuweze kuandamana pamoja tuone mechi hii ni nani atakayeibuka mshindi baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa. Vijana hawa mnaona wamechakaza hapa na kung'ara ng'ara, wengine wanapiga tabasamu kwamba mambo haya huenda yakaleta mafanikio. Na hapa tunamuona refa wanakutana na kinara ambao ni captain wa timu hizi mbili, na vijana hao wenye misuli tinginya pia wamejichakaza hapa, huenda ikawa watakuwa ruzana kweli kweli. Haya basi mtazamaji, tuweze tukandamana tuone nani atakayeibuka mshindi baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa. Vigogo wa timu hizi mbili wameapa kwamba hii itakuwa ni mechi ya kukata na shoka, kwani kwa mara nyingi vijana hawa wamekuwa wamejitolea muhanga katika mazoezi yao. Haya, kabumbu imeanza pale. Vijana wa Muthuani wamejitokeza mzo mzo, na huku mashabiki nao wakiwa wamesalia hapa nje kwa kuwapa morale. Tuendelee moja kwa moja tuone vijana hawa jinsi watakavyoendelea katika mechi hii leo. Enda moja, aende enda gadido. Go! Pika tu moto! Tulia tu! Hey, moto! Tazagola! Go! No, Wasalale. Kwa kweli wahenga walisema kwamba jingejenge utapata mwana si wako, na hapo ndipo tunamuona vijana hawa wa Muthuani wamelazwa pale bao moja, ambapo goalkeeper angeweza kuona boli hiyo imepicha wapi. Watazamaji, kwa sasa Muthuani wanaongoza kwa bao moja kwa nunge. Tuendelee tuone ni nani atakayeibuka mshindi baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa. Licha ya kufungwa bao moja, vijana hawa Muthuani wanaonekana kujitolea muhanga maadamu wawezi wakafunga bao angalau hata wao. Na tunaona pasi zao. Salala, nambari 10 mgongoni. Tunamuona naruka hapo hewani, amejua mkwaju ambao mtimu mchanganya goalkeeper kashindwa hata angalia wapi. Huyu ndiye captain wa timu hii na anaikumbia timu ya Muthuani bao la kwanza. Kufika sasa, watazamaji, bao ni moja kwa moja na ngoma bado inaendelea. Tuandamane tuone nani atakayeibuka mshindi. Ha.
Tunaona kila mahali wewe. Tukae. Hapo wewe ana unyoka roho. Refa amepuliza kipenga pale na kunyorosha kwamba ni penalti, kwani mchezaji amenawa mpira kwa mkono. Anayekondoa penalti hiyo ni nambari 8 mgongoni. Goalkeeper amenawa hewa. Bao la pili kwa timu ya Muthuani. Huyu ni nambari 9 mgongoni. Mabao ni mawili na bado ngoma inaendelea. Let's see how it goes.
hiyo ligere. Ah, kazungu ila ziendo ziyagu. Ola jamu. Kazungu na magwe jindo ziende iwono endeto. Ola tuka zidunde. Yo ngudi za juju bara adino gilele mwaki. Mpira sasa ni half time. Kipindi cha kwanza kimefika kikomo. Tunamuona kinara wa timu hii ambaye ni coach maarufu almaarufu Rafael, anawapa mawaidha na kuwatia moyo madamu waweze wakawalaza mabao mengi zaidi. Mashabiki wamejitokeza hapa, si wakubwa si wadogo, na wote wanaungana moja kwa moja na timu hii ya Muthuani, ambapo hapa ndio uga wa nyumbani. Mambo haya yamewaleta watu wengi watabaka mbalimbali kuja kushuhudia mechi hii ya kirafiki, na huku pia ikiwa ni weekendi, basi ni kama tumbuizo la weekendi. Tunaona vijana hao wanaendelea kunyosha misuli. Nambari 10 hapa anaendelea kunyosha misuli na kupunga hewa madamu waweze wakarejea kwenye kipindi cha lala salama. Je, nani atakayeibuka mshindi? Haya, tuingie sasa kipindi cha pili, na tunawaona timu ya Wathia wamejiandaa kuanza ngome hii. Ha, mechi imeanza pale. Oh, bao la pili kwenye timu ya Wathia, na sasa mabao ni mawili kwa mawili. Wanasherehekea bao lao la kustawisha. Mechi hiyo leo hakika imepamba moto, mabao ni mawili kwa mawili. Yeah,
Wapenzi watazamaji, na kufika hapa tunaona kwamba vijana hawa wa nyumbani wametoa ushindi wa mabao matatu kwa mawili. Licha ya ngome hii kuwa ni kali hivyo, lakini wameonyesha umahiri wao na uchezaji wa hali ya juu. Hii imetupatia sisi kama mashabiki morale na motisha ya kuweza kuandama pamoja nao katika ngome zingine zijazo. Nimeshukuru sana kwa kila mmoja ambaye ameingia katika mechi ya leo, na kufika mwisho wa ngome hii ni kwamba nyuma ya mikrofoni ni mie Ustad nikiwatakia kila laheri kwamba wakati mwingine tukatoa ushindi. Shukran majaliwa Maulana awajalie. Kwa herini.